Nurse names. Yeah. Because they are quite. No, it's a very local. Also, no, I can't really knock it. So, to add to her, to add to her, really. How good you got really. You don't want what I'm talking in your mommy. Money, you are a coyote. What else you're new? Oh, God, I can't believe I can't believe I'm kidding. I'm not gonna. Now, can you hold it, please? I'm going to enjoy. Show at all, my giddy. What would you want to have, my giddy? That cannot. Yes. The sisters and brothers, ma'am, we take a irogo. Nime salameka. Mena jeroge damani. Damani sola. Ndio sia sola. Moja ike ye wima. Wima zaidi. Horo ya gadu ni mali to mahitha rogo. Aiga uno ni wa digital atira. Agenda kumenya mundu. Ni wakwao. Na ria muwe. Ikinyare yako. Ni mwodo wakifuweta kamo siye. Osiye nuhambo siye muno. Na mwodo wanyina wakere. Ale mambo wevyo mwoy laine jia ori. Mambo weta akarigive. Hea maleto utafatiye weta mwodo musea maleziye kuiva. Karigive. Wewe. Kewe. Ya izo. Karigive ya nini. Majine ya nyubani. Karigive. Te karigive. Chege silba misi na kiara uge ya tako watia. Ya uge atia. Ya chego. Ya chego. Ona wanea eto atia mudo yu. Wa parapet jobona alafu galetu wale yakeri ria kuria thidi dani dani kabisa ni muhithi muhithi ah no watu wako na majina wameficha watu wako na majina mbadala ya kwa muda hizo tao bad for no are unere ya kere birth certificate ine yake ni mure wa orio ni na zakirio tutu na muita nani Bedford ona ni Bedford na Bedford mose zimu wake alikuwa kwa ni mama na nai ya kiganda mena mudha wa baba wa ashira mudha wa baba wa ashira ke muita kiganda kiganda we kira we tubia be marito amari kurare heko marito ma maigajo amona akare twa kaumete kura ihumuno e ebo ndare ka ka gwati nake no Joseph no ne ari ri agutuo ngirigici Wa gifita na kia lugha tini. Adwala mo ere ulai nezi ama mweta magayu. No, people have hidden names. Maleto mama unema fati mekera oginya ifade ine. Yes. Going forward. No mama unema fati kuiwa State Secrets Act. Matia kinyo kurogo. Anuelo wa inaina na kola wakaratina university. Alaguka kuna mtu alinitanga kiverenge mbele ya makomrades. Siku bambi. Ah, kiverenge. Wewe ni kia. Acha hizo bebe. Na choma. Naribu. Sejadiwa yalanga ati. Nyo geje sada mumu. Never had yet the man and I'd wait.
Na namwe nyare kujigwa kameme. Iwe mwona utamalizo tawa haka muiruri. Mwona maritwa mathi ini mono. Mono. Ona wesi yu hadu. Iwe jose. No, he maritwa mathi ini. Na andu nimakoma mahithite maritwa mau muno. Bega viu. Nimakoma mari zavite rogo. Huria maiko kimunyu no ndi tuthuria. Ayo ajiri okire CEO wigweta. Yes. Mwithie gongono ngo rogongoro wakwanyu. Yes. We ole atukwe na guku. Kuria makuyu ndungi. Tukwe sa Isaac. Yes. Eti kwede mwithie mwike nake. Timwita wa mikenge ya guku. Ano hota wa mikesh. Mikenge ya. Undu atogoria kigandarari hamishara andu iganari kindu. You know, it's not a problem, but it is, you know, neto tio inede tu amenya. Eto kere ya magara, aka ihori, aka mosie. Kamosie ni osio, deka gana hau, ruda mukoria nu. Luma kemea ne kamosie. Sista akari gibe. Ah, aku juga mau dengar pasta Ben dia tu guri. Dah mau menyayat. Nah, mana? Eh, dah ikut bila foto aduh.